Super skewane mena mamosha ukito awepete kwana mamosha shais ukangaga na mrivza shomot wenyu wale gumba fire wena 45 ukangaga nae Dr. Mlazo nae Master Stress wena mzana nchiga ufala zela ndo bantoezo nisa watole chile wa begi hile suki mwasha buza 45 kimudela Baba kasi boye, au baba kasi baba kaka kumbaba ya baba kasi boye.